The six suspected brewers were not so lucky. The long arm of the law finally caught up with them, although one managed to escape. Police destroyed the brews, which included busa and changa, as well as paraphernalia used to make the illicit liquor. Naambia wananchi kwamba wahakikishe kwamba wametupatia report na wameacha kunywa pombe haramu. Kwamba pombe haramu tumepiga marufuku katika location yetu ya Kitengela. Residents claim village elders and some police officers collude with unscrupulous brewers for them to continue with the illegal business. Wazee wa mtaani wenye umepewa kuchunge ndiye anakunywa hiyo nusu, anaenda kukunywa changa, atakusaidia na nini? Hawezi saidia, juu anataka ununue umgawie. Kwa hivyo aseme anaweza maliza pombe, sisi ndio tunaweza maliza pombe. The crackdown comes a month after a chief suspended two area village elders suspected to be working in cahoots with the brewers. The suspects will be arraigned later today. Doreen Otieno, NTV.